Mtume anasema baina yadai saati yadhharu riba wazina walkhamru, moja katika alama za kiyama, kukaribia kwa kiyama, kudhihiri na kushamiri kwa riba na kwa zina. Allahu akbar, sina haja ya kutoa mfano. Ofisi za riba zimekuwa nyingi katika ulimwengu wa sasa hivi. Zina ndo usiseme, watu wanawake na wanawake wengine nje ya ndoa, watu wana watoto wa haramu. Mzinifu katika zama hizi anakumbatiwa, pamoja na kwamba amefanya jarima iliyokemewa na Qur'ani tukufu. Bwana unamjua yule? Yule si ndio anakaa jirani nyumba fulani, si bibi yake fulani? Kama kawaida watu wanatambulishana bibi yake bwana wake. Zina itakuwa ni kitu kitakachokithiri, na riba itakithiri, na pombe tena kutakuwa na majina mbalimbali ya pombe. Sadaqta ya Rasulullah, umesema ukweli kabisa ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Haya yote tayari yameshatokea. Alalamatu sadisa, imma alama ya sita, rafdhu sunnati, kufika sehemu watu kupinga na kukataa sunna za mtume Muhammad. Fima rawahu al-imamu Ahmad wa Abu Dawud wa sahahahu al-Albaniyu, hadithi aliyopokea al-imamu Ahmad na imamu al-Ibnu Dawud na aliyosahihisha al-Albani, mtume anasema yushaku an yaq'uda ar-rajulu muttaki'an ala arikatihi yuhaddathu bihadithin min hadithi fayaqulu baynana wa baynakum kitabullah فما وجدنا فيه من حلال استحللناه وما وجدنا فيه من حرام حرمناه ألا وإن ما حرم رسول الله مثل ما حرم الله. ثم نسمى قيامة هيتو سماما مبكا وباتيكانيوات وليوشيبا بعد كجازة ماتومبو. Sasa katika kupumzika, yatakiu ala arikatihi, ataegemea upande, ataegemea mto wake, dalili kwamba yupo kwenye neema, hana matatizo, kashiba, anaweza kulana anapotaka yeye. Atakapohadithiwa miongoni mwa hadithi zangu au sunna zangu, anasema sisi bana hatutaki habari za hadithi, kitabu cha Mungu kinatosha, tutakachokuta kwenye Qur'ani halali ndio halali, haramu haramu. Hadithi zimeshakuwa nyingi, dhaifu zingine, maudhui maturuku manini mashuhur ziko nyingi, hata bwana sisi Qur'ani tu. Na hawa wapo katika zama hizi na wanajiita al-Qur'aniyuna, watu wa Qur'ani, temeke tu nao. Mimi binafsi nishawahi kufunga safari mpaka Rufiji Utete kufanya nao mdahalo katika hilo, na wanasema Qur'ani na wana hadith wana aya za Qur'ani zinazo watetea kwa mujibu wa wao. Fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minuna, mwisho wa suratu al-mursalat. Mungu anasema hii hadithi gani tena wataamini zaidi ya Qur'ani hii? Unakwambia Mungu kashasema bwana. Falsafa nyingi, talbis zilizokuwa nyingi, kupingwa kwa sunna za mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zama hizi atakayeonekana amejifananisha na mtume kwa kuweka ndevu tu ataitwa wahabi, ataitwa gaidi, atapewa kila aina majina na waislamu wenzie. Wengine ni mashekhe, wahadhiri, madai. Anaona moja katika alama ya mawahabi kuweka ndevu. Kama ndo hivyo, basi mtume Muhammad ndio wahabi wa kwanza. Kama ndo hivyo, Nabi Harun ndio mwahabi wa kwanza. Soma katika surati Taha, sikiliza Harun anamwambia nini Musa, yabna umma la ta'khudh bilihyati wala birasi. Kupingwa kwa sunna za mtume Muhammad, zitafika sehemu mtu atasema mimi si katika wafuasi wa mtume, tazama ndevu zangu, mimi sina ndevu, tazama nguo yangu, sikati nguo, mimi si katika wafuasi wa mtume. Ndio zama alizoelezea mtume kwa mujibu wa hadithi aliyoipokea na kusahihisha al-Imamu Ahmad na Abu Daud na al-Imamu al-Albani. Ndugu Islam,
Alalamatu sabia ima alama ya saba ya kiyama intisharu lghina. Kukithiri na kushamiri kwa nyimbo. Allahu Akbar. Kama kuna waliokoka katika Waislamu na suala zima la nyimbo na mziki, basi illa man rahim Allah asilimia tano mpaka tisa mpaka kumi. Tisini nzima ya Waislamu wa zama hizi wamekumbwa na masala ya nyimbo. Simu yake ikite tutasikia habibi ya nur al-ain. Pressure ni nini? Na kutesa tesa ni nini? Unasikia habari zote katika simu zao. Na insha Allah, na muomba Mungu kwa utukufu siku ya leo, nafanya bahthi kuhusiana na nyimbo. Hukumu yake, Qur'ani inasemaje, mtume anasemaje, wanawazuoni wanasemaje, majina ya nyimbo na mziki. Insha Allah, niombeni katika hilo, siku nitasimama katika mimbar hii kuizungumzia nyimbo peke yake. Ndugu Islam, nyinyi mashahidi juu ya ukweli wa mtume Muhammad aliposema katika hadithi aliyopokea al-Imamu Bukhari, la yakunanna fi ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal-harira wal-khamra wal-ma'azif. Zama za mwisho kutakuwa watu katika ummati wangu Waislamu hawa. Mtume anakubali ni Waislamu, tena katika wafuasi wake watajihalalishia nyimbo na mavazi ya hariri na pombe na almaazif na miziki. Zina, harima, vazi hariri, pombe na miziki, almaazif zitakuwa ni halali. Naam, katika umati Muhammad. Tena wengine wanadai, wanatunga nyimbo za kumsifu huyo mtume, hali ya kuwa wana ala za kisasa, vyombo vya kisasa vinapigwa kumtukuzwa na kusifiwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Huko tunakoelekea, utasikia siku moja mtume atasifiwa katika dombolo. Ndugu Islam, ima alama ya nane ya kiyama, atabahi bil masajid, kujifakharisha kwa misikiti. Fima rawahu an-Nasa'iyyu wa sahahahu al-Albani, hadithi aliyopokea al-Imamu an-Nasa'i na iliyo sahihishwa na al-Imamu al-Albani, inayosema la taqumu as-sa'atu hatta yatabaha an-nasu fil masajid, haitosimama kiyama mpaka watu wajifakharishe kwa misikiti. Mimi ndio mwenyeji, wewe ni wakuja katika msikiti huu, mimi ndiye katika trustee wa msikiti, nyinyi ni hivi na hivi. Watu watajifakharisha kwa misikiti. Sisi msikiti fulani ndio wafasi wazuri wa mtume Muhammad. Hakuna kuswalia msikiti wowote zaidi ya msikiti fulani kwa sababu swala yake iko hivi na iko hivi. Watu watajifakharisha kuhusiana na misikiti. Na nyinyi mashahidi, ugomvi uliokuwepo katika jamii ya Kiislamu hasa katika misikiti, tulikuwa tukidhania ugomvi unapatikana huko kwenye magrosari na kwenye mabaa. Siku hizi ugomvi mpaka misikitini, kila mmoja anataka madaraka yeye. La taqumu sa'atu hatta yatabaha an-nasu fil masajid, ni hadithi sahihi kabisa na ni hadithi iliyo pokelewa na al-Imamu an-Nasa'i na kusahihishwa na al-Imamu al-Albani. Al-alama at-tasi'a imma alama ya tisa ya kiyama, kathratu an-nisa'i wa qillatu ar-rijal, kukithiri kwa wanawake na wanaume kuwa wachache. Fima rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi aliyopokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, inayosema inna min ashrati as-sa'ati an yaqilla al-ilmu wa yadhhara al-jahlu wa yadhhara az-zina wa yakthura an-nisa'u wa yaqilla ar-rijalu hatta yakuna li 50 imra'ah al-qayyim al-wahid. Mmoja katika alama za kiyama, mtume anasema ilmu kuwa chache. Naam, ilmu itakuwa ni chache, ujahil utakuwa ni mwingi, utakithiri, zina itadhihiri waziwazi, usione sema naye.
chagua mpenzi mmoja tu wa muhimu akuongea naye kupitia katika mtandao fulani, zina itakuwa dhahiri. Mtume ameshaweka wazi habari hizo. Kisha mtume kasema wanawake watakuwa wengi kuliko wanawake.